bingwa Afrika wa mashindano mbio za magari Karan Patel ndiye mwanamichezo bora kabisa wa humu nchini mwezi uliopita. Patel maarufu kama KP alituzwa na muungano wa wanahabari wa spoti wa Kenya kwa ushirikiano mkubwa na LG. Hii ni mara ya pili kwa Patel kutambuliwa na SJAC baada ya kutamba Oktoba mwaka jana aliposhinda ubingwa wa taifa. KP aliwapiku mwanagofu mahiri wa Kenya Michael Karanga wa Kiambu na bingwa mbio za mita 5000 wa Afrika wa mashindano ya Masters Priscilla Diwot mwenye umri wa miaka 58. The achievements for the year 2023 have been quite incredible for us as a team. We've always wanted to win the Africa Rally Championship and we missed it by a whisker in 2022. So 2023 was looks like it was our year, but hopefully it's not the last. Grateful to have won the Africa Rally Championship this year, but quite hungry for some more